Ndiyo hivyo. Nimemaanisha nina kitu cha muhimu kuambia. Ehe, kuna nini? Ninajua jinsi gani tunaweza kupata hela ya kulipia nguo zetu. Kivipi? Hatuwezi kuomba hela tu, tunatakiwa kufanya kazi tupate kipato. Na hii inamaanisha tunatakiwa kutumia ujuzi wetu. Ujuzi upi kwa mfano Amani? Mambo dada. Najua huwa upendi kufua nguo. Mhm. Sasa, unaonaje nikufulie nguo halafu nilipe shilingi 400? Ha. Yani, itabidi nimombe yule kijana wa jirani anipelekee kuni zangu store. Zikiloa na mvua, sitaweza kuziwashia moto. Unaonaje kama nikikupelekea store halafu nilipe hela kidogo? Lakini si zitakuwa nzito sana kwako kibena? Kazi yote ambayo mvulana anaweza kufanya, msichana anaweza kuifanya pia. Nina furaha sana kwamba umenikumbusha hilo. Haya, kazi kwako sasa. Hela nitakupa ukishamaliza kazi. Yani, nafikiri ni muda kumuita yule mlimaji aje kutoa haya magugu. Hakuna kitakachoota na magugu mengi kiasi hiki. Baba, subiri, nina wazo zuri zaidi. Mhm. Badala kumlipa mlimaji atoe magugu, unaweza kunilipa mimi. Kisha nitapata kipato. Wazo zuri kiduchu. Utaithamini zaidi hela kama ukiifanyia kazi. $2,500, shilingi 3,000 za Kokotoa. Wow, wazazi wenu wamewapa pesa zote hizi? We, wanipe bure. Tumeifanyia kazi. Tumebeba kuni. Na kufua nguo. Na kung'oa magugu. Haikuwa rahisi. Bado nahisi uchofu mpaka leo. Lakini unajua kitu, kufanya kazi kupata kipato haikuwa kazi rahisi. Lakini inafurahisha kutokupewa kitu bure. Nimeipenda. Mimi pia. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako. Kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge. Kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga.